kana ndani ya Kerebe. Awali ya yote tuliweza kufanya mahojiano na mheshimiwa mtendaji akielezea hali halisi kuhusu kuvutiwa na yaliyoko ndani ya Kerebe, ikiwemo utalii wa aina mbalimbali, milima, lakini pia hata watu kuja katika kisiwa hicho ambacho kimejaa maji. Kutumika kwa shughuli za kawaida ambazo ni shughuli za kilimo na kurutubisha tuseme ziwa, kwa sababu sisi kwetu mvua inarutubisha ziwa. Mvua ikiwa nyingi, wenyeji wanakuambia hapo samaki tutapata kwa wingi. Kwa kweli, alafu kizingatia Kerebe sisi ni miinuko sana. Ndio. Kiko kwenye miinuko, kisiwa chetu kiko kwenye miinuko, ni milima sana. Okay. Ndio. Na mpenzi, kama unavyosikia ni sauti yake Bi Mary Goretti Kulengia Gravas, ambaye ni mtendaji wa kata ya Kerebe iliyoko ndani ya wilaya Muleba. Anatamani kufahamu na kujua kwamba Kerebe ni kisiwa ambacho kimezingirwa na maji. Maana kuna wengine mtu haamini kabisa kama Kerebe ni Kerebe ni kisiwa ambacho kimezingirwa na maji, wanapata upepo na maisha yanaendelea bila shaka. Sawa. Kabisa. Kuna biashara nyingine ambayo inaendelea ndani ya Kerebe kwa sasa katika kipindi hiki? Ni ukiachana na hizo shughuli za uvuvi, ni shughuli nyingine za kawaida kabisa za biashara za kawaida, kwamba biashara za maduka, biashara nyingine za kawaida za wajasiriamali, na shughuli nyingine za huduma za jamii. Okay. Kwa hiyo huduma zote zipo, tuko kisiwani lakini huduma zote zipo za serikali. Serikali iko kabisa hapa, na wananchi wanapata huduma zote, haki inatendeka. Kwa hiyo hakuna shida kabisa. Huduma za kibenki zipo. Kwa hiyo kama mtu anahitaji kuja kutembelea Kerebe, kufanya hata utalii wa ndani, kuona kwamba watu wanaishije huko, maisha yanaendelea. Maisha yanaendelea vizuri kabisa. Watu wanalala, wanapata usingizi mzuri, wanaamka asubuhi wakiwa wenye nguvu na afya njema, wanaendelea kuchapa kazi. Wengine wanalala ziwani, wanavua samaki na dagaa, wanarejea nao alfajiri, biashara inaendelea. Kwa hiyo maisha ni safi kabisa. Watu wafike kwa ajili ya uwekezaji, kwa ajili ya kufanya biashara, lakini kwa ajili pia ya kutembea, kupata hewa nzuri. Sawa. Kufurahia uumbaji